Nimesema toka. Na usifikiri kuhamia chumba kingine ndio mwisho. Anza kabisa kuandaa virago vyako, ufungashe na utoke kwenye nyumba yangu. Haiwezekani unifanyie matimbwili ulioyafanya. Eti unigeuzie mchezo wa kuigiza. Kisha uendelee kuishi hapa. Sairata, tulikutana kwa bahati mbaya tu. Ila kwa sasa nimegundua kwamba wewe haukuwa mke sahihi katika maisha yangu. Na nimegundua kwamba wewe ni mkosi tu katika maisha yangu. Kwa hiyo sitaki nikuone hapa chumbani kwangu. Na hivi karibuni sitaki nikuone tena hata nje ya nyumba yangu. Sairata, najua kila kitu. Toka Sairata. Toka! Sauda. Sauda. Aisee, yani dada yako ni mtamu mno. Show ambayo amenionyesha leo kitandani, sijawahi kuonyeshwa na mwanamke yoyote katika maisha yangu. Naamini hata wewe ungelikuwa mwanamke, basi ungenionyesha show mzuri ya kumzidi dada yako. Dogo, na kuomba mtunze dada yako asichukuliwe na mwanaume yoyote. Na kama utafanya hivyo, basi kuna zawadi nono nitakuzawadia katika maisha yako na hutakuja kuisahau. Kimada, acha mimi niwahi, kuna majukumu mengi nahitaji kwenda kuyafanya. Ila kwa show ambayo umenionyesha leo, hakuna mwanamke yoyote aliyewahi kunionyesha katika maisha yangu. Ukiwa na shida yoyote usisite kuniambia. Nitatimiza majukumu yako kwa wakati kwa sababu umenifurahisha sana leo. Asante kipenzi. Hey, bye. Ukimaliza hapo, ingia ndani, tandika shuka jingine. Maana anaweza akapatikana mteja mwingine. Chibya, haya ndo maisha yetu mdogo wangu. Nisipofanya hivi, hautasoma na hautakula. Mwenyezi Mungu, naomba nitoe kwenye aibu. Mwenyezi Mungu, naomba uweze kunitoa kwenye aibu ya kujailika. Inaona kuwa Mwenyezi Mungu hamna kazi nyingine ya kufanya jangu tofauti na kuuza mwili wake. Hawezi kufanya shughuli nyingine na apate kipato. Kwani Mungu ni sisi wapi tunakatia haja yako? Kwani wengine wanapata sisi tunakocha? Kwani wengine matajiri sisi maisha yetu ya chini? Mwenyezi Mungu, naomba uweze kutupa majara sisi tuweze kuwa kama wao. Tunatamani kuishi maisha vizuri. Kwani Mungu, mimi na sasa yangu nilikuwa tu kupitia biashara ya kujiuza dada yangu. Mwenyezi Mungu, kwani mimi nataka nichome mpaka dada yangu ajiuje? Haribu utu wake. Afanye biashara ya kujitembeza kwa wanaume na mimi nipate kula kweli Mungu. Mwenyezi Mungu, naomba uweze kututetea sisi tuweze kupata maisha mazuri.
Mimi na dada yangu hatujaandikiwa maskini tu, tunachukua matajiri. Mungu. Umetoka wapi? Na huko ulikokwenda kudanga umeiacha nyumba peke yake. Mimi natoka na wewe unatoka nyuma. Haya, umepata shilingi ngapi? Hicho ulichokipata huko weka mezani. Mimi sinatoka naenda kutafuta, na wewe umetoka umeenda kudanga. Umeona humu ndani kila kitu hakikufai. Sasa ulichoenda kukitafuta weka mezani. Mume wangu, mimi niko tu nje hapo. Wewe usinione mimi yeusho Edemu. Umeelewa mshaji wangu? Nitakuvuruga sasa hivi. Mimi nimezunguka, nimefika hapa, nimezunguka nyumba nzima, naita huku kule, haupo. Wewe unaniambia ulikuwa nje. Hivi unaona mimi sina akili Au umepata kibwana sasa hivi? Umepata kimwanaume ambacho sasa hivi kimeanza kukuridhisha? Na usifuka. Wewe ni mke wa mtu. Kwa nini wanawake hamjiheshimu? Wewe si mke wa mtu, unashindwa kutulia na mwanaume wako. Kwa nini? Mimi niliona huko sawa. Kwa tunaenda kutafuta msaada. Kutafuta msaada wapi? Kutafuta msaada wapi? Mume tulienda kule kwa mganga. Sala, wewe una nini? Jamani, wewe mwanamke una nini wewe? Wewe mwanamke mbona king'ang'anizi hivyo? Kwani hizi mali zetu zote unataka kuzifilisi? Wewe umetumwa na shetani? Umetumwa na shetani uje kuharibu hii familia? Kwa sababu ninatoka hili Sala, mimi nimekuambia ni mzima wa afya, mimi siumwi, mbona unielewi? Mimi ni mzima. Hizi story mnazofikiria nyinyi, hii ni story ya kufikirika. Mimi ni mzima. I say, wewe mieyusho kinoma mwanangu. Unajua kuna muda anajiuliza, si shetani amekutuma ili uje kuharibu maisha yangu? Yaani mimi katika mademu ambao nimeshawahi kuwa nao huko nyuma, mademu zangu wote, wewe muuni kiboko. Wewe kiboko. Yaani katika watu ambao nimeingia cha kike, mimi namba 1. Yaani umekuja umemharibu mama, wewe wote. Yaani kwa sababu najiuliza, wewe ni mke wangu au ni dada yangu? Kwa sababu akili ya mama inafanana na ya kwako. Mimi nilikuwa tunaona huko sawa. Alafu tulikuwa tunataka turudishe na ile nyumba ambayo mama ametapeliwa. Sasa hivi vitu vyote vikiendelea kuisha humu ndani, hivi vitu vyote vikiendelea kuharibika humu ndani, hizi furniture hizi, nimenunua TV ya gharama, TV ya kizamani, ili utulie humu ndani ukae uangalie, lakini huwezi. Hii TV unayoiona zamani alikuwa nayo mtu mmoja tu, alikuwa nayo Nyerere. Ndio alikuwa anachukua taarifa kwenye TV na kuambia wananchi, afu sisi tulikuwa tunajua anaoteshwa. Sasa nimekununulia TV ya gharama, unaniona mimi mwehu. Sasa ukitoa nyongongo zako ukauza hii TV kwa sababu ya kutibiwa mimi, tutazinguana. Hizi furniture, haya makochi haya, nimenunua shilingi 50,000. Ukija kuyauza, hivi mimi sijapewa na wazazi, huu sio ulisi, nimenunua. Ukija kuyauza kwa sababu ya kunitibu mimi, tutavurugana. Mwenda wazimu. Toka.
kipenzi changu, mrembo wa Tanzania. Jamani, mambo wajua nini Nurati? Haki ya Mungu nilikopo nakutafuta kwelikweli, kwa sababu hapa nilipo naponiona na mimba yako na zawadi yako. Nini? Wewe unanipenda mimi kweli? Uliniahidi kwamba utaacha pombe na ukaniomba kwamba unahitaji nafasi kwangu. Hicho ni nini? Hayo ndo makubaliano tuliyokubaliana mimi na wewe? Nasikia basi rafiki yangu. Mimi hapa naponiona hata sijaelewa. Alafu wale rafiki zangu sinawajua wale. Wale wanangu wale. Walikuwa na birthday. Kwa nini nimeenda kusherehekea birthday? Happy birthday to you. Labda nikwambie kitu nini. Ulikuwa na nafasi kubwa sana kwenye moyo wangu. Lakini kwa hiki ulichokifanya, hiyo nafasi umeibomoa mwenyewe kwa mikono yako. Umenionyesha kabisa wewe ni mwanaume ambaye hauwezi kujisimamia kwenye familia yako. Alafu nilitaka kusahau. Marufuku kunipigia simu wala kutuma meseji. Maana umenionyesha kabisa ulevi ni asili yako. Si umeamua kuchagua pombe? Umeamua kuchagua pombe badala ya mimi. Sasa baki na hizo chupa zako. Marufuku. Aisee, kweli mimi ni mjinga kweli yani. Nimempoteza mwanamke wa maisha yangu kwa ujinga wangu mwenyewe. Ila vipo tutavikuta vitu kama hivyo, mtu mwenyewe shepu ndogo na kamba. Aleta Wema Sepetu. Inakuwaje? Tangu nijue ukweli juu ya kifo cha mke wangu Sauda, kuna mambo mengi ambayo yamejitokeza ya ushirikina na yenye mateso makubwa yamejitokeza hapa. Nimewaiteni hapa kwa ajili ya kikao cha familia. Sandra kama shemeji yangu, Sailata kama mke wangu, Zena kama binti yangu, na nyinyi wadogo zangu. Mama hayuko hapa kwa sasa, yuko hospitali, lakini naamini roho yake ipo pamoja nasi. Kikao cha leo nahitaji kujua ukweli mchungu. Ni nani ambaye anahusika na mimi kuwa kichaa? La pili, nahitaji kujua ni nani ambaye amempofusha mwanangu macho Zena? Na la tatu, Zairata, naomba uniambie kwa nini uliamua kumuua mke wangu Sauda, wakati yeye ndio ambaye ameamua kukuokota wewe na kukupa hifadhi ya maisha wewe. Baada ya kupata majibu ya maswali haya, nitachukua maamuzi yangu kama mwanaume na baba wa familia. Zairata, chunga sana kuhusiana na tuhuma yoyote itakayokuhukumu, maana ikiwepo, tambua kwamba utajutia kuzaliwa. Ingala ingala isebede, ingala ingala isebede, ingala ingala isebede. Nadhani kaka, huu ndo wakati wa kusema kile ambacho mimi nakifahamu. Ngoja kwanza nitabasamu kidogo, maana nilikuwa naisubiri siku kwa hamu sana. Kaka, nimeficha mambo mengi sana kwa ajili ya usalama wangu. Ila leo acha julikane mbivu na mbichi. Murat, mrembo wa mtaa huu,
tafadhali naomba nikuibie dakika chache tu kama hautojali. Lakini Nilo, mambo gani tena haya? Unajua hapa nina haraka. Najua una haraka, lakini moyo wangu una haraka zaidi. Na unajua ni mara ngapi na kuomba hii nafasi Nurat. Nakupenda sana mwanamke wewe. Yaani kila nikijaribu kukuacha moyo wangu unasema no. Ndio kwanza sura yako inajichora moyoni mwangu. Tafadhali Nurat, nakuomba unipe japo nafasi ya chembe ya haradali nikuoneshe mwanaume wa kweli ni nani. Sawa Nilo. Lakini kwa sasa hivi mama ameniagiza na nimechelewa sana huko alikonituma. Nilikuwa naomba kwanza nimalizane na haya majukumu yangu. Alafu ndo nitatafuta siku tukutane tuongee. Na siku tutakayokutana ndio siku ambayo nitakupatia lile jibu lako ambalo ulikuwa umeniomba. Hata sasa hivi nipo tayari kusubiri. Lakini nenda mrembo wangu. Na usubiri huo wakati kwa hamu kubwa sana. Sawa, mimi naenda. Nitaruka kila sehemu. Nitamchezea kila mwanamke. Lakini huyu binti nahisi safari yangu imefika mwisho. Nampenda sana Nurat. Lakini nahakikisha nikiwa kama Nilo lazima ingie kwenye 18 zangu. Mungu wangu, maisha yanataka nini? Nimekuwa na heshima sasa imekuwa kama choko. Kila siku ucho mpya, kila siku aibu mpya. Asubuhi kaingia mweusi, usiku kaingia mweupe, kesho kaingia mrefu, kesho kutwa kaingia mfupi. Roho yangu, naomba nisimamie. Naweza kumtoa upofu dada yangu wajikuona kila anachokiona. Na mimi pia unipe moyo wa uvumilivu na nguvu mpaka pale ambapo nitakapopata riziki hiyo kamili. Naweza kumrudisha kwenye biashara yake hata ya mboga mboga, lakini sio kwa hii anayofanya. Wakambo wananitesa, sina wa kumwambia. Mungu wangu. Nilo mbona na maneno mazuri hivi? Yaani toka muda ule bado yanitokea akilini mwangu. The way alikuwa anaongea. Mwanamke mzuri mtaa huu. Siwezi kuchezea bahati hii. Duniani maisha yamemshinda. Kazi yake ni ulevi tu. Lakini huyu Nilo anaonekana kabisa anajua nini nataka. Mwanaume smart. Sio mlevi kama yeye. Yaani leo tukimaliza tu haya mahangaiko yote, lazima nihakikishe naenda kwake. Hata hiyo saa ngapi. Na leo ndo siku yake. Naenda kumpatia jibu lake zuri.
kwamba nimemkubalia. Sijui atajisikiaje. Hatimaye sasa na mimi nataka nianze kupendwa kama mwanamke, na sio kwa siku kulia na wewe mlevi. Haya, ngoja nianze na lile la kwanza. Siku ile. Hapana Zita, acha. Shemeji Okana, nadhani ni busara kumwacha Sailata aseme mwenyewe. Kama atakiri kila kosa alilofanya, basi kutakuwa kuna msamaha ndani ya hii familia. Na kama moyo wake utakuwa bado mzito kuyaficha mabaya aliyoyatenda, basi sisi tutazungumza ukweli wote tunaojua, tukiweka wazi kila ushahidi tulionao hapa hapa. Umesikia Sailata? Nadhani mpira uko miguuni mwako sasa hivi. Je, una lolote la kusema juu ya tuhuma hizi? Unakiri na kutubia mbele yetu leo ili tujue hatima yako, ama hautasema lolote ili ni waruhusu hawafungue vinywa vyao? Ila kumbuka, wakianza wao kuongea, hautokuwa na huruma tena ikithibitisha kama ni kweli.